Shalom, shalom, shalom wanapai. Ongeleni kwa siku ya mahesabu duniani. Mahesabu au hesabu, mathematical mnaita kwa Kiingereza. Leo ni siku ya hesabu duniani. Kwa wanapai, sisi ni siku ya pai duniani. Pi day duniani. Kwa ambao tunamiliki application za pai, tunaita pi day. Lakini kwa ambao hawamiliki wala wajihusishi na mambo ya Pi Network, wao leo ni siku kuu ya kusherekea siku ya mahesabu duniani. Yani hii ni siku ya hesabu duniani. Kwa hiyo kwa watu wote ambao wanafanya shughuli zao kwa kutumia hesabu, kwa wanafunzi, leo ndo siku ya hesabu duniani. Mimi nilikuwa nataka nichangie kidogo hapa. Naona tumekuwa tukilalamika sana, kwa nini labda wengine tujua open mindset leo au mwezi wa sita au lini. Mimi nachoweza kusema, usitake kusikia kwa mtu yoyote kutoka kwenye grupu au rafiki yako mtaani au rafiki yako wa nje ya nchi anayehusika na mambo ya Pi Network akakwambia kwamba siku fulani kutakuwa na open mindset. Jambo la msingi ambalo kila mmoja angeweza kulifanya na likampa majibu halisi kwamba open mindset itafanyika lini, nitoe zoezi moja kwa wanapionea kwamba sasa hivi tukiwa tuna mind tuna rate ya 0.073, na tumetoka huko, ilikuwa ni kubwa inashuka, ilikuwa 85 ikaja 80, sasa hivi 70.73. Sasa open mind, mimi mawazo yangu na uelewa wangu na majibu yangu kwenu wanapionea wenzangu, tutakapohakikisha hii 73 tumeifuta, imeshuka ikaja ikaisha, hiyo ndo siku ya open mind itafanyika. Kwa hiyo kama unataka ukae usubiri, kwa sababu hii inashuka kila mwezi, kila tarehe moja, mwezi ujao na shumu inaweza kaja kwa 70, yani 0.00770 itatu ikafa. Kwa hiyo sasa kama utakuwa ni mwepesi wa kufanya hii hesabu, kwa kuwa leo ni siku ya watu wa mahesabu duniani, kama utakuwa mwepesi na utaona kama unajichosha kufanya hii hesabu, chukua hiyo 0.0073, anza kupunguza. Let's say labda okay, punguza tu 3 3, fanya hivi kwamba mwezi wa 4 tarehe 1 itabaki 0.0070. Alafu tena fanya kwamba tarehe 1 mwezi wa 5 itabaki 0.0069. Anza kushuka mpaka utakapokuta mwezi ambao ndo inaisha, inabaki ni 00 flat, zote zinabaki 00, ndo open mindset. Hilo ndo jibu sahihi kwako wewe. Alafu kingine, open mindset core team wametuambia kwamba ni mwaka huu, ila core team hawajasema kwamba ni tarehe ngapi. Kama hawajatuambia ni tarehe ngapi, mimi sidhani kama kuna haja ya kuumizana vichwa sisi kwa sisi au wewe kujiumiza kichwa mwenyewe. Hapana, cha msingi tunza passphrase zako, endelea kuiweka app yako ya Pi Network active, muda wote iko active. Mwaka huu umeambiwa open minded, ila tarehe hatujapewa. Kwa hiyo usisikie tarehe ya mtu aina yoyote, sijui mwezi wa 6 tarehe 28. Hapana, tarehe 28 ya mwezi wa 6 ni Pi Day 2, P2P, Pi Day 2, siku ya mahesabu duniani ya pili, sikukuu ya pili ya siku ya mahesabu duniani. Kwa hiyo usije ukamwambia mtu kwamba labda ndo open mindset. Hapana, ila open mindset ni mwaka huu. Kwa hiyo kama itakuwa ni mwezi wa 12, lakini kama ni mwaka huu haitakuwa mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mimi kichwani kwangu nilisha assume, nisha calculate kwamba mwezi wa 12 tarehe 12 mwezi wa 12 ndio mwaka huu 2024 open mindset. Mimi ndo nimejiwekea hivyo. Kwa hiyo kama nahesabu siku za kuelekea kwenye open mindset na account, na kwa kushuka chini kurudi nyuma, kwamba siku ya leo ikiisha
naangalia kufika mwezi wa 12 zimebaki siku ngapi, nasema okay. Naendelea na shughuli zangu za kawaida za siku zote zinazonipa kipato cha siku zote, ambazo zinaniwezesha kupata bando, ambazo zinaniwezesha kula, kuishi, kwa sababu hii pai nimekutana nayo ni fursa. Wakati haipo tulikuwa tunaishi, imetukuta tunaishi na tutaishi hata baada ya pai, na tutaishi hata kama kutakuwa hakuna pai. Kuna mtu anasema hawa ni maskama. Kama watakuwa ni maskama, watapita na usikama wao, watatuacha sisi na maisha yetu yale yale tunayo, tunaendelea nayo original life, maisha yetu ya original, maisha yetu ya ukweli. Na kama hawa sio maskama, ni pesa, basi watatuleta kwenye modern life, kwenye maisha ya kisasa. Sasa weka akilini kwako kwamba open mind mwezi wa 12 2024, kwa sababu haiwezi kuwa tarehe moja mwezi wa kwanza 2025 ikaja kuwa open mind, kwa sababu ko timu wamesema mwaka huu tuna goli letu, mwaka huu tuna goli letu. Ingawa neno gold inaweza kafika mwaka huu akaja kukwambia goli letu ilikuwa labda ni kukamilisha mambo ya development ya mambo ya nini hayo, hawa wafanyabiashara hawa ambao wanatengeneza app zao, alafu tena ndio waje kutuambia neno open mindset mwaka fulani. Ah, mimi sijasema hivyo, lakini hawakusema moja kwa moja open mindset mwaka huu, walisema 2024 go, 2024 go. Hatujui wanafunga kitu gani. Jamani, hebu tafakarini na nyie someni, alafu pia hakikisheni account zenu zinakuwa active muda wote, mna mine. Kama unaalika watu, alika. Kama passphrase lako hakikisha unazitunza vizuri, hakikisha passphrase lako ulisha confirm namba 3 na namba 7, ili pai kama zinaama zije ziende kwenye wallet ambao ni husika. Haya mambo ya mtandaoni ni pesa kubwa, kwa hiyo yenyewe kuchukua muda mrefu ni kitu cha kawaida. Sasa hivi Bitcoin tunaiona ni 72,000. 72,000. 73,000. Leo nimeangalia nikawa kama 73,000 asubuhi. 73,000 ukichukua 73,000 ukafanya mara 2,820 ndio pesa ambazo utazikuta kwa Bitcoin moja kwa Kiswahili, kwa keshi ya Kitanzania. Sasa hizi pesa nyingi kama hizi, ndugu yangu, unataka wewe uingie kwenye mradi, una mwezi mmoja, alafu baada ya mwezi unaofuata uanze kutumia hela kama hizi? Hapana jamani. Kuna kitu kimoja ambacho mimi nataka kukiongea hapa. Wazungu wanasema hivi, risk more time to gain more profit. Tumia muda wako mwingi, lakini siku kija kupiga hilo goli unakuwa umepiga goli la maisha yako yote. Hebu vuta picha. Tulio wengi ambao tunalalamika kuhusu open mindset ni wale ambao tumeanza mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu. Au wewe ndio sisi ambao tunataka open mindset? Uongo, uongo. Ni kweli? Sisi ndio tunataka open mindset. Lakini walioanza na mradi 2019 hauji kuwasikia hata siku moja, hata wanaposti hapa wakasema open mindset siku fulani, hauji kuwasikia, kwa sababu 2019 walipofika 2020, walipofika 2021 wakaanza kuona hizi pi day, walijuaga pi day kama tunayoiona leo, wakajua ni open mindset. Ikafika ola, wakawaambia mwezi wa tarehe 26 mwezi wa 6, ikafika ola, hiyo ni 2021. Leta shumu zati. Ikaja 2022 wakasema tarehe 14 ya mwezi wa 3 2022 kutakuwa open mindset. Ikapita, wakasema pi 2 day ile tarehe 26 ya mwezi huo wa mwaka 2022 open mindset. Ikapita. Kwa mpaka sasa hivi washajifunza kitu, washakoma. Wanaouliza hapa ni wale ambao wana wiki 5, wana mwaka mmoja, wana miaka miwili, au ndo wamechoka hoi tabani. Vuta picha, mwenzio ameanza kumaini, amemaini ndani ya miaka 5. Alafu bora wewe hata saizi unaona kuna magari yanaitwa ya malozi rozi, hayo yanapostiwa, yanauzwa kwa pai. Kuna magari yale yanaitwa Tesla, kuna magari ya Amazon, mnaona kabisa sehemu wanauza watu, mnaenda madukani mnanunua vitu kwa pai.
wenzetu hiyo ngoma hawakuwa nao ndani ya miaka mitatu wana maini, hakuna fununu za aina yoyote kwamba eti pai itafanya transaction kwa kitu chochote. Hebu vuta picha, huyo mtu ana moyo wa kiasi gani? Vuta picha, jiulize sasa hivi kwamba huyo mtu yeye ni mjasiri kiasi gani. Kwa kweli mimi nasema nawapongeza kwa wenzetu wa Afrika kama mimi ambao walianza kumine 2019, 2020 wana mine mpaka sasa hivi. I appreciate, napiga saluti kwenu kwa sababu mmekuwa na akili zilizopevuka. Hakuna Mwafrika ambaye anataka kwenda kuwekeza miaka 10, miaka 5, miaka 3 afu mwambie tutoja kuvuna baadaye. Na akili hiyo tungekuwa nayo vijana wenye umri wetu kuanzia miaka 35 kushuka chini mpaka miaka 28 tungekuwa mabilionea. Kwa nini nasema hivyo? Kuna sehemu zinalima miti, miti ambao ile miti inasubiriwa ndani ya miaka 3, ndani ya miaka 4, ndani ya miaka 6. Kama tungekuwa na akili ya uvumilivu, hata chembe ndogo, tungeenda kulima ile miti eka 5, unajilimia eka 5 zako, unapanda ile miti, unasubiri ndani ya miaka 6 ndio uje uvune. Hakuna ambaye angekuwa ni kijana afu maskini. Lakini kwa kuwa sisi tumezoea kwamba uingie, upige, utoboe, yaani ule uvumilivu hatuna, ndio maana hata kwenye paa hii hatuwezi kutoboa. Lakini kuna wale ambao wanajitupa, wanaenda kufanya shughuli za namna hiyo za uwekezaji. Kwa mfano anawekeza miti ambao afa anasubiri miaka 10. Amepanda miti ambayo anaiendelea kuiangalia vizuri, anapalilia majani yake mle ili sije kachomwa na moto, kuitengenezea miaka 10. Anakuja kuvuna, anatoboa. Lakini ni wachache, vibaya mno, ni wachache sana.